Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Moyo mkunjofu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Ubwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Ujumbe wako ni muhimu kweli kweli. Tuachie maoni yako kwenye comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Kwanza tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada. Barabara ya kwenda darajani ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni agizo la Katambi la pasua vichwa. Lengo la kuwakataza wamiliki wa hoteli na nyumba za kulala wageni kusajili wageni kwa kutumia kitambulisho cha taifa wanaofunguka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili. Dondoo muhimu. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, takriban watu milioni 27.18 wamesajiliwa na kutambuliwa na mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilikadiria idadi ya Watanzania mwaka 2026 itafikia milioni 70.4. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Nukuu ya Patrobas Katambi ikisema wamiliki wa hoteli zote, Airbnb, guest house na lodge nchini waanze kusajili kila anayeingia ndani kwa kutumia vitambulisho vya NIDA. Wageni wote wanaoingia kwenye miji wajisajili. Tukikuta watu wameingia bila kujisajili, hawaeleweki ulipotoka, tutachukua hatua dhidi ya mmiliki pamoja na mhudumu. Ukweli mchungu, magonjwa ya moyo yakiongezeka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Kazi ya kitafiti zimeonyesha kuwa magonjwa ya moyo yanaongezeka kwa kasi, huku idadi kubwa ya wananchi wakiishi na magonjwa hayo bila kufahamu au kuyadhibiti. Mikoa ya kanda ya Ziwa inatajwa. Safari ya elimu yenye mapambano, ripoti maalum. Habari katika ukurasa wa 3. Wanafunzi wenye mahitaji maalum katika kitengo cha elimu maalum shule ya msingi Nia Njema wangefundishwa kwa kutumia video. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. CUF bado hali si shwari, viongozi wake 16 wajiuzuru. Habari katika ukurasa wa 6. Tetemeko la angamiza la acha vilio Venezuela. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake 2. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msajili wa hazina aonya taasisi zenye utendaji duni ni zile za umma, ataka zijitathmini na kuchukua hatua haraka, asisitiza kutozivumilia siku ya gawio kesho Ikulu da. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Rais Samia Dangote wajadili fursa za uwekezaji nchini. Habari katika ukurasa wa 4. CUF yanyemelewa na jinamizi Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. TANESCO yafichwa chanzo hitilafu ya gridi ya taifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Timu maalum kuchunguza kuzimika gridi ya taifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mwenge wapongeza mradi wa maji Korogwe DC. Habari katika ukurasa wa 3. DRC yaipeleka Rwanda mahakama ya ICJ. Habari katika ukurasa wa 19. Kulinda moyo wa mtoto ni kujenga mustakabali wa Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16 na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu, usijali. Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya
mji. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika. Gazeti Nipashe mwanga jamii nalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zuio la mikutano ibua mjadala, viongozi wa dini, wanasheria na wanasiasa watoa mitazamo tofauti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Waziri Katambi alisema serikali ina taarifa za tishio la maandamano hayo, kisha alimwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura kutotoa vibali kwa kazi zozote zinazohusisha mikutano ya hadhara ya kisiasa kwa vyama vyote kikiwamo CCM. Habari katika ukurasa wa pili. Nukuu ya Mirambo Yusuf ikisema uamuzi huo ulipaswa kufanywa kwa kushauriana na wadau, kwa sababu hakuna chama cha siasa wala Mtanzania yeyote mwenye nia ya kuona nchi ikiingia katika machafuko. Marekani Iran zarejea vitani. Habari katika ukurasa wa 19. Alama zilizoachwa na mzee wa miaka 100. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wasichana wavuvi wanavyopiga pesa kwenye vizimba vya samaki. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nipashe pia limeandika utafiti wa baini mamilioni wasiopiga mswaki usiku. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mwigulu hatupaswi kupuuzia viashiria vya uvunjifu wa amani. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia Dangote wajadili uwekezaji kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Dr. Mwigulu, kipaumbele chetu ni usalama wa Tanzania, asema kama mtu hausiki na mipango michafu asiingilie hatua zinazochukuliwa na serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Habari katika ukurasa wa 3. Dejembe atoa maagizo hitilafu gredi ya taifa. Habari katika ukurasa wa 3. Mali asili na utalii kujipanga kunadi mali kale kama fursa ujio AFCON. Habari katika ukurasa wa 2. Msajili wa hazina aonya taasisi za umma zenye utendaji duni. Habari katika ukurasa wa 2. DC lijua likali acharuka taka gazeti kumlipa bilioni 5. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa 2. Uhuru kweli daima lenye limeandika Rais Samia avutia uwekezaji wa tija, asema serikali itazidi kushirikiana na sekta binafsi, azungumza na Dangote Ikulu na kutoa maagizo. Habari katika ukurasa wa 2. Wasira awadokeza jambo wa Tanzania. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Steven Wasira amewataka Watanzania kuhifadhi na kuishi kulingana na urithi wa hayati Mwalimu Nyerere. Wasira alisema hayo juzi katika mahojiano ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Serikali yaamua kusitisha ununuzi wa mashangingi. Habari katika ukurasa wa 6. Mwigulu, tusipuuze viashiria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi, ni wakati sasa Zanzibar kwa mfano usimamizi wa ardhi. Habari katika ukurasa wa 2. Mchecho aonya taasisi za umma zenye utendaji duni. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru. Uhuru pia likiandika vikosi vya Marekani Iran viendelea kuvimbiana. Habari katika ukurasa wa 17. Na sasa tukikia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shilingi imegeuka, Mpanzu asaka rekodi, mechi 26 assist 10. Habari katika ukurasa wa 2. Faisal mechi 27 mabao 15 assist 7. Mosi mechi 21 mabao 14 assist 0. Okelo mechi 23 mabao 14 assist 7. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yatoa tamko fainali FA Pemba. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Ni Jumamosi Julai 4 saa 11 kamili jioni. Rekodi ya Waafrika 32 bora. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Mayele wa jana, leo na kesho. Habari katika ukurasa wa 10. FIFA leo Jumatatu 32 bora. Brazil dhidi ya Japan saa 2 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga jamii. Habari za michezo na burudani lenye limeandika Yanga pointi 1, Simba Sports Club kishinda. Vigogo hao washindwa kufikia rekodi ya msimu uliopita. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Wisa atoa mabao yake kupoza vita DRC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii. Gazeti Nipashe linakamilisha dukuzi hapa toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali tufuate Instagram,
Toka Zamani TV. Facebook ni Shehani Mzeina na mtandao wa X ni Toka Zamani TV.